Na kingine mabodaboda bwana, nacheka mjomba. Mabodaboda ni watu ambao anaweza akatembea na mke wa mtu, akaenda kulala naye guesti, na akamrudisha nyumbani kwao pasipo mumewe kujua lolote wala kuwa na wasiwasi. Wewe, ina maana mjomba, mimi naweza nikachukua mdala wa mtu nikaenda naye guesti, nikaenda nikamjunja na nikamtoa nikamrudisha mpaka mumewe, na mumewe akanigea nauli yangu vile vile. Akasema bwana, nauli bei gani? 2000. Akatoa mfukoni akanipa 2000. Yaani mkali nimemkanyaga na 2000 napewa. Sasa anamwambia huyu bodaboda wangu, kumbe ni bwana wake. Hizo ndo faida za bodaboda. Na ndo maana kumbe bodaboda nimeona wengi mjomba, bodaboda kibao. Na kingine kwamba mjomba, usiogope kuendesha bodaboda ukiwa umelewa. Usiogope kuendesha bodaboda ukiwa umevuta bangi. Kwa sababu pombe ama vileo vimetengenezwa kwa ajili ya madereva. Wewe katika ukuaji wako ushawahi kusikia don't drink and walk? Kwa mtoto nilikuwa navutia bangi chooni. Navuta bangi huku naimba bangi ni bangue. Alafu kikubangu natoka uchi. Watakunjunja. baada ya kuchamba na chamba uso. Ndio kama watakunjunja. Kauli lako. Hiyo malizia wewe hiyo. Ai, haina shida mjomba. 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 Achana na mimi. Nenda kufiru mpaka moyo. Ukisikia mtu anakufa kijeromani na tai shingoni, ndio hii. Kamshono kangu kaenia gari. Wewe mjomba wewe. Unaema sana mambo hiyo inaweza kweli? Vijana sasa, watoto sasa hivi wana mambo mengi kweli. Wewe unasona kulia tu leo. Kidogo kipenya hapo unaanza kulalamika namna hii. Unajua nini? Mapenzi na kazi ni vitu tofauti. Shelewa? Usifananishe tendo la ndoa na hii. Tendo la ndoa linakuja kama vile unapokunywa Pepsi. Unapokunywa Pepsi unapata faida hizo mara mbili. Cha kwanza unapata utamu wa sukari ile, cha pili inakata koo, cha pili ule baridi unakupa una enjoy. Unatetemeka hiyo. Amna lolote mjomba, unajitetea tu hapa. Nikwambia kitu mjomba. Subiri panza nikunawe. Sawa. Yaani mimi nakunawa. Bado sana wewe mjomba. Umri wako wenyewe hata miaka 50 hapo huna. Mmezoea yuko. Nisikilize sasa. Aya. Sasa iko vipi mjomba? Mapenzi kama ngumi tu au kama ugomvi. Kwa sababu mpaka na jasho unatoka. Taulo la nini nenyeli? Unajifuta fulani mpaka jasho. Sinye kazi nyingi. Alafu wewe unafanya tendo la ndoa unapenda kuoga. Sasa unatoka jasho. Sasa jamani nini? Ndio mapenzi haya watoto sasa hivi. Mguu wa shingo anasemaga mguu wa rosi, mguu wa dali, sio mguu wa kisigino. Mguu neti, mguu. Mguu chaga. Mguu chaga. Vijana maneno. Mjomba. Sasa mjomba, ngoja nimekoa, nimemkumbuka marehemu mama yangu. Hina lilai. Wa ina lilai rajuni. Mungu amweke mahali pema huko alipo. Niko nikikoa. Ananipa bii kubwa. Na kunywa. Sasa hivi sina bii kubwa. Zaidi ya wewe unaniombea rana. Nife hili risk kibadilika. Sipi. Wewe una cosmol. Asa mtu wenye mjomba una cosmol, bado pwepwe kutakiwa una cosmol hapo. Tufanye kazi.